Then on the rest. So in the come back up. Hey, alafu ni safi. Aji naogopa kutupa maganda. Nimekula melon. Yani hata tunaogopa kutupa hizi maganda. Yani place yenyewe ni safi sana. Yeah. Unaona watu wanakaa kwenye gated community ukiangalia na huko. Hizo ni ma apartment. Zinakaa poa sana. Na cheki hapa sasa. Bani ni kuwasha kinyambi rudi mwe. Ni rudi mpya. Unacheki. Tunaisuguanga tu hii design. Tukisha isugua. Kisha tunachukua ka brush hivi. Tunakagwaru. Ako ka stain kanaisha vizuri. Kwezi kuwa na issue. Masoja wako usiku. So hadi ukiacha hapa kitu. Haiwezi potea. Hadi wache kutoka asubuhi hadi jioni utaipata tu. Nacheki. Angalieni building vile inaka. Building nusu. Unanunua shamba. Shamba ya triangle. Before we continue with the video, are you looking for a very secure, fully furnished, high-speed internet Airbnb located within Nairobi City? An Airbnb near shopping malls, restaurants, na bado iko na a very large swimming pool. Worry no more. Hosting Daily Homes have got you covered. They have an amazing Airbnb located along Gong Road. Nakwambia, this place is amazing. Their contact information is down below. Contact them and book your stay. Sahi ndio tuko kwa basi ndio tunaelekea Kahawa Wendani. Kuko na joto na kwambia kitu nyi kuku acha kicheko. Hata ina watu. Haina watu. Nangojea. Eh. Ndio tunatoka tao tuko almost fika ni like a few minutes, like 3 minutes alafu tufike. Ni vile sasa imefika Githurai kashutisha watu na lazima watu wachae ndio itoke. Haya, tupataneni Kahawa Wendani. Tushafika Kahawa Wendani. Ndio hiyo Kahawa Wendani. Imeanzia hapa kwa hii footbridge mbako huko alafu huko chini kabisa ndio Kahawa Sukari. On the far behind huko ndio Githurai iko, but Kahawa Wendani kwa hapa tutapanda footbridge hii. This side ingine ni ya military. So watufai kufili moja tutapatana Kahawa Wendani. Hivyo ndio kuna kana huko chini. Na hii side ingine. Yes. Watu wanafanya mabiashara.
kujume fika Kahawa Wendani unonanga Maguna supermarket inakuanga tu hapo kando. Hapo sasa ndo najua wangu umefika Kahawa Wendani. Place yenyewe it's a middle income area, sio kama Githurai. So nyumba ziko a little bit expensive lakini si sana kama Kahawa Sukari. Iko a little bit cheaper ukikompare na hiyo side nyingine. Acha tunue watermelon kidogo. Unuzaji hizi? Mbao? Haya. Hii ni 20 bob, Kenyan shilingi. Kwa hizi? Tena onu Zarezi. So imetemu kamba kapa? Tumekula watermelon na kumbia aga kanini kaweza kakukusi ni kajoto kengine kanoma juu kuna nyesha currently. For those who don't know, Kahawa Wendani iko Kiambu County. Watu wengi wasiu miko Nairobi County wanai confuse na Kahawa West, sindio? Watu wengi wanafikiri anga Kahawa Wendani iko Nairobi County. Haiko Nairobi County, iko Kiambu County. Alafu ni safi. Aji naogopa kutupa maganda, nimekula neno. Yani hata tunaogopa kutupa hizi maganda, yani place yenyewe ni safi sana. So tumechukua hiyo njia iko karibu na Clean Chef supermarket. Hii njia tumeingilia, I think ni nakupeleka Kahawa Sukari. Yeah. Hivi ndio inakaa. Tukiwaambia ni kusafi, we are not exaggerating. This place is clean. So standard ya Kahawa Wendani na Roysambu zote ni middle income area na ziko poa. Ni place poa sana kama unataka kukuja kukaa na utaki mahali expensive na utaki mahali pako cheap kabisa ama pako chini. Sindio? Amo semaji. Kabisa, hii place iko fine. Kusafi kabisa. We are not exaggerating, the place is so clean. Na bado kuna watu wanafanya ukulima hapa na pale. So tunataka kuzunguka tuone mahali hii barabara itatupeleka, tukiangalia mta, tukiwaonyesha
kila kitu. Unaona huku ni lami, it's not even cabros. Sio cabros. So if you are new here, my name is Robinson. Welcome to the channel. So as you have seen by the title, today we are in Kahawa Wendani. Kahawa Wendani iko Kiambu County. Imepakana na Kahawa Sukari na Kahawa na Githurai 45. So huku ndio tumefika leo. Take this time to hit that like button, subscribe button. Don't forget to share this video. And if you want to support this channel, you can use the m-pesa number down below. Leo ni siku ya joto sana. Kulikuwa kumenyesha tu jana. Tukasema wacha tukuje hii mtaa. Nimekuwa nikilenga sana, nikikuja nasema acha nikuja ka Wendani, lakini nailenga. Ninakuja nyingine. Nenda. Ine. So kama mnataka kuona kasukari, tutapeka kasukari, but this time round tuko huku Kahawa Wendani. Tumepatana na stadium. Bado kuko na stadium ya Kahawa Wendani. I think ni ya Kahawa Wendani Academy and Junior Secondary. Mama. Kahawa Wendani Stadium. Unaona watu wanakaa kwenye gated community, ukiangalia na huko. Hizo ni ma apartment. Zinakaa poa sana. Si ndio? Yes, zinakaa fine kabisa. Ziko poa sana. Alafu kumenyamaza. Kumenyamaza sana. So tumefika zabe fulani na huku hivi Kahawa Wendani na huku chini kwa kawash. Tunataka kuonyesha jamaa fulani anafanya kazi safi kabisa. Alafu ndio tumuulize maswali moja, mbili, tatu, atueleze vile hii mtaa iko, kazi anafanya, security, kila kitu. Mimi naitwa Jonte. Mimi ni wa huku tu, miaka nenda miaka rudi. Mimi tu ni wa mtaa. Nimeboniwa huku. Mimi ni wa Gafe forever. Gafe. Nacheki hapa sasa. Ba nikuosha kinyambi rudi mwe. Nirudi mpya. Unacheki? Tunaisuguanga tu hii design. Tukisha isugua. Kisha tunachukua ka brush hivi. Tunakagwaru. Hapo ka stain kanaisha vizuri. Hapo bana. Alafu bado engine pia tusafisha zote. Hii ni dawa. Dawa ya kutoa stains. Za kutoa stains, unaona? Hadi engine tuna kusafisha hapo hivyo. Narudi tu mpya hapo hivyo. Kazi safi tu. Sana ni kazi rahisi tu. Unacheki? Naosha tu kuosha, osha tu. Mtu akitaka kupata na kupata wapi? Ni opposite playway.
if cowash in it or King's cowash. You not checking? King's. King's cowash. I go Kahawa Wendani, opposite playway. Unafanya mambo hapo. Kazi naendelea. Kazi safi bro. Na cheki. Na cheki. Kazi safi bang. Kocha wa inji. Hii nakuwa. Otabesi yote. Nakuanga 200. Kocha wa nduthi. Na kocha wa inu anchuani. Na cheki. So ina kam 200. Yeah. Security kwa juu. Security kwa sawa. Security tight bana. Hakuna issue. Kwezi kuwa na issue. Masoja wako usiku. So hadi ukiacha hapa kitu, haiwezi potea. Hadi uache kutoka asubuhi hadi jioni, utaipata tu. Na cheki. So now na tukipiga anga hivyo, kisha tunaipiga pressure, unacheki? Ndo ishai, unaona? Sasa imebakia tu pressure, irudi vizuri. The opposite playway. Kahawa Wendani. Unalipisha pesa ngapi kuosha nini? Kuosha nje. Yeah. Na tunalipisha in full tunalipisha 200. Engine 150. Na nini nduthi kuosha ni 50 bob. Unaona? Yeah. So 200. Yeah. Tumesema uko fine kabisa. Yeah, uko fine vizuri. Hakuna noma. Ni kazi tu. Mimi niko hapa for, nimekuwa hapa for 6 years. Hapa hivi. Hapa ni area yangu bado. Wendani, Wendani. Mimi nakaa hapa hivi makiwanga. Hapo ndo mtaa. So tumezunguka zunguka mahali tuko sahi, tumekuja kukunywa juice. Na kumbia hii joto yenye kwa huku si mchezo. Unajua kuna nyesha, so huko na kijoto fulani hapa kiko excess. Tumetoka kwa car wash, tumeonyesha hao majamaa ile kazi yenye anafanya. Tukasema wacha tuteremke hapo chini kidogo, tuitishe juice ya miwa. Alafu ndio tukunywa, at least we cool down a bit, sindio? So tunangoja itayarishwe, alafu ndio sasa tujue aje. So far so good, place iko nice, weather iko fantastic, place yenyewe iko green. Wacha niwaonyeshe vile inakaa. Unaona huko chini iko so green, very green. Alafu ni kubwa. Si kubwa ile side nyingine. Ukiwa ile side nyingine na huko ndio Kahawa Sukari, alafu ni side ndio Wendani imepanda makuko vyo juu. Karibu na mwehoko. Alafu ile side nyingine ni Githurai. 45. So na kama unataka place ya kuishi, anaweza suggest hii place ni very affordable. Yes, ni place nyingine very affordable kabisa.
Haya, zishafika. In 100 Kenyan shillings, very chilled. It's a mixture of garlic, lemon, and sugar cane. Na haina additives yote, haina sugar additives. So very natural, very healthy. Shamaliza, take this time to hit that like button, subscribe button. Don't forget share this video and comment down below. Ni mtagani mtaka tuapeleke next. Najua wengi wenyu me request Nakuru. So tutaona kama tutaenda Nakuru next time, not any time soon. You know, next niko like wrong. Next. So kama unataka kupata hii joint iko Kahawa Wendani, karibu na ile place tunaoitwa Plains View Academy. Playway. Oh, karibu na Playway Academy, unatembea hapo chini utaipata, inajiita Achani take a jina hapo chini. Umesema hii place inaitwaje? Inaitwaje? Ken Blast. Okay, Blast. Okay, unaweza kupata wapi like iko Kahawa Wendani wapi exactly? Container. Container si watafikiria ni mbali sana like kwa container wapi exactly? Yes, yeah, container. Oh, inajulikana kama container. Mm. Hakuna container ingine ya Kahawa Wendani yote. Nazo but inaitwa. Oh, ina container. Hai. Hai. Thank you. Eh. Hey, hey. Angalieni building vile inaka. Building nusu. Nanunua shamba ya triangle. So tushamaliza kukunywa juice. Sasa ni kurudi, tunarudi nyumbani. Tumepitia location tofauti, kajua ni kamoto. Tumepitia location tofauti. Ndio tunataka kutokea Thika Road, alafu tuchukue gari mpaka Nairobi, Kenya. I hope you've enjoyed the video. Check this time to hit that like button, subscribe button, comment down below mtagani mnataka tuende next, and see you in the next one.